Sasa uingie ucheze hizo ngoma zako za hizo amani hizo unataka za national anthem nipatie rent pesa ya stima na pesa ya maji tufungue hiyo mlango. Si rent nikwambia baita. Ah ongea venye ulikuwa unaongea na nguvu saa zile ukifunga ukitoka. Eh. Mimi sitaki kuona dem. Au ulipi rent? Bila rent. Si mliongea. Hauna rent uko na dem. Hauna rent uko na dem. Au ulipi stima uko na dem. Ngoma unaongeza volume yote uko na dem. Haya pesa. Babe. Pesa tumalizane siku hizi. Ni kama mimi nitaenda. Ati ni kama utaenda? Ataenda ba. Ni sawa, nilipe pia niende. Mlia. Sasa mimi nikaenda. Ah, kama nikoneshe kuna besti yangu anakaa nyumba nyingine hapa juu. Before we end. Acha tu niende. Bey. Sasa mwana mimi kama hapo. Hala. Aya. Amani. Bey. Amani. Hey.